Kuma mbalo nataka ni mtui kwa hivi sasa, mwenzangu Crispin Otieno, ili atueleze mengi katika maeneo ya Kisii hali ikoje, ikiwa ni hoja na ufungamana na maandamano ya utangazo kufanyika Jumatatu na leo hii Alhamis. Katikati mwa mji wa Kisii katika mzunguko wa capital, ikiwa ni wiki ya tatu hivi tangu maandamano yaanze kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini. Kisii, kaunti ya Kisii haijaathirika kwa vyovyote vile kuhusiana na maandamano hayo, japo kumekuwa na maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakishika doria nje na ndani ya mji huu. Ili kukupea tu taswira jinsi hali ilivyo hapa nilipo ni katika eneo la capital katikati mwa mji wa Kisii, na ndio hawa maafisa wa polisi ambao walifika hapa mwendo wa saa 12 alfajiri ili kuhakikisha kwamba katikati mwa mji wa Kisii kila kitu kishwari. Na unavyotizama hawa ni wale tu ambao wamefika hapa katika kaunti ya Kisii. Eneo hili la capital ndilo eneo ambalo shughuli za kisiasa mara nyingi hufanyika, na utakumbuka kwamba kaunti ya Kisii vile vile ni kaunti ambayo imejumuisha wanasiasa kutoka pande zote mbili. Kuna wale wanaotoka katika ile mrengo wa Kenya Kwanza na vile vile mrengo wa Azimio, japo maandamano moyo yamekuwa yakishuhudiwa Kisii ama yamekuwa yakishuhudiwa kote nchini, hayajakuwa yakishuhudiwa katikati mwa mji wa Kisii. Na vile vile kando na masuala ya usalama, biashara ingali inaendelea katika mji huu kama kawaida tu. Nataka tu kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha tu barabara hii kutoka Kisii kuelekea Ugembo. Hivi ndivyo hali ilivyo, Rashid, kwani hamna lolote ambalo limeathirika hadi sasa katika mji wa Kisii tangu maandamano hayo yaweze kushuhudiwa. Tumekuwa tukizungumza na wakuu wa idara ya usalama mapema leo, na wamesema kwamba mpaka sasa wanajua kwamba kuna lolote ambalo huenda likatokea katika mji wa Kisii, na wanaendelea kushuhudia, wanaendelea kuzuru maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hali imesalia jinsi ilivyo kwa sasa. Kulikuwa na hali ya mshikamshike katika eneo la Keumbu kwamba ama maandamano yangeshuhudiwa wakati wowote kutoka mapema asubuhi, japo mpaka sasa maafisa wa usalama wameelekea eneo hilo, na vile vile sisi pia tutakuwa tukielekea maeneo hayo ya Keumbu ili kuweza kutathmini tu jinsi hali ilivyo maeneo ya Keumbu. Ila mpaka sasa kile ambacho tunaweza thibitisha ni kwamba katika kaunti ya Kisii hali ni shwari. Tumekuwa tukizuru vile vile katika stani kuu ya kuabiri magari mjini Kisii, shughuli ya usafiri vile vile inaendelea, japo wananchi ambao tumekuwa tukizungumza nao wanasema kwamba licha ya hali hiyo wanazidi tu kutoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba zile bidhaa muhimu ama hali ya juu ama gharama ya maisha ambayo iko juu kwa sasa ipo haja iweze kurudi chini, kwani inazidi kuathiri wananchi wote. Nao pia katika kaunti ya Kisii wameathirika vilivyo, na wanasisitiza kwamba kando na kufanya maandamano wanazidi tu kutoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba hali gharama ya maisha iweze kurudi chini, ili wale ambao wanatoka katika familia zisizojiweza zimeweza ama wameweza kupata jinsi ya kugharamia hali hii ya maisha. Kwa hivyo tutakuwa tukiendelea kuzuru maeneo mbalimbali ili tuweze kusikia ama kuweza kutathmini jinsi hali ilivyo katika kaunti ya Kisii, na vile vile kuweza kuzungumza na wakuu wa usalama ambao pia wanaendelea kufuatilia matukio hata katika mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba hali imesalia shwari katika kaunti ya Kisii. Na iwapo kutakuwa na maandamano, basi tutakuwa tunaungana nanyi tena, Rashid, ili tuweze kuonyesha kile ambacho kinajiri katika mji huu wa Kisii. Rashid. Naam, shukrani sana ndugu yangu Crispin Otieno kwa hilo. Nafikiri ameweka vitu viwili wazi, ni kwamba biashara zijata